Hata mrosi ya hoas. Mrosi ya rungu kuzumalusuma na uwe lata. Eh, ino TikTok ni? Mwana sura ame. Iwonekani. Kijan, meza kidogo kidogo bwana, kula kidogo kidogo. Hey. Jackson, shika hiyo kitu bwana pole pole. Kaa tu chini, kaa tu chini, kaa tu chini. Eh, wewe sa kuongea kitu bwana. Yama hii kitu nafanyia nini hapa? Unajua hii kitu ibura. Ah, kula kula ukiongea, at least ukiongea kitu hapa. Hatuwezi uwezi kuongea. Unajua kijana hii inawapigana ugali. Nataka nimalizie. Hiyo gali yenyewe. Mimi mchezo. Mimi mchezo. Jackson. Jackson yeka kidogo kidogo. Anaitwa Jack Jakwebo. So natengeneza clip. Hiyo ni clip mwanzo ya mchezo. Ushamaliza wewe? Hadi toa shati. Toa shati. Mwali hatari mtakuwa atosha mwalimu. Na lazima tu hadi venye mtamaliza hii kitu kwanza. These are comrades. Comrade live. You want me to miss you guys? We can zoom. I actually thank the Dean of Students who prepare my end goal for Bill. Dean of Students kibabii. And in a long and his fraternity, ama and its fraternity. Nimebaki mweke ni saa 10 msiharibu ugali. Tafadhali. Ama mnataka kumwambia? Acha wewe ni. Amweke kuweka hata siko kubwa. Hallelujah. Hallelujah. Wewe. So tumie kama mboga.
Siamina tu gani imeisha. Sasa kwando nimeona tu atafanya watu wa subscribe hapa juu gani ana mega hiyo si kitu ya mchezo hiyo. Kuongeza kia. Lakini sasa kwani umepika hiyo gari? Iko moto ila taa. Nashukuru sana but lunch ujaribu kunika hapa sasa. Zi breakfast yako hii ata. Breakfast na hapana kwa dodo. Sasa mnaweza aje ambia kwa watu wanaochi video yetu hao. Mnaweza waambia nini? Gari kunetu gari kitu gari. Oscar sema kitu bwana kwa hao watu wanaoishi hivi tu. Nataka wasini. Ukonde si kilo. Ama unono si kilo. Kilo ni ugali. Kule ni ugali. Niko na neno moja tu kwa wale wanaoangalia. Madebe Lilai alisema kuwa ukiona jirani ama maskini amekula kuku. Na yeye si mgonjwa. Basi mambo mawili. Aje nzime kitu deni. Fanya familia yangu wende. Kula ugali. Kati kama kuna jamu ya ako na idea ya kwenda kunywa pombe. Tumie ugali kwa wingi na mboga ya matawi. Bro. Ugali sifanyi uanze kulewa. Kuleni ugali. Ugali kwa wingi, kuleni ugali. Yeye kwa maana yote.